Kwa majina? Bupe Sanki. Wewe? Mwenyekiti wa Kitongoji. Kitongoji gani? Cha Luzwiwi. Luzwiwi. Leo sasa kuna tukio limetokea katika eneo lako. Na unaweza kalielezeaje sasa? Kwanza nikalielezea kwamba huyu bwana aliondoka nyumbani hapo kutoka Jumatatu. Jumatatu ndo akurudi nyumbani. Sasa huyu bwana alikuwa na wake wawili. Huyu mke anasema labda yuko kwa mke wake yule wa ngambo, naye yule wa ngambo anasema labda yuko huko. Sasa jana tulivyokaa Kitongoji ndo akijamuona. Katika kupeleleza, kuna mama sasa ambaye alimtumia hela siku ya Jumatatu ili aende kamnunulie. Ndio jana tulivyokutana Kitongoji tumekaa. Tukaenda tena kwenye chama kingine saa 9 ile, ndio mke wake huyu anashuka, anaambia we, mbona simu zenu hazipatikani? Godi yuko wapi? Anaambia Godi hayupo. Mimi aliondoka Jumatatu, labda yuko mama. Mimi nilimpa nani hela za viazi. Nisema ninunulie Jumanne lakini hajaniletea mpaka leo. Ndio tukafanya. Hajaleta mpaka leo eh. Lakini anaweza kakimbia na hela Godi. Alikuwa mwaminifu sana kwenye wateja. Hata ukimpa 500 ukisema kanirushie sehemu, anaenda na rusha anakuletea. Eh. Sasa anaweza kakimbia na 17,000 kweli? Kuna nini? Sijui. Napiga simu hapatikani. Nakupigia mkewe haupatikani. Naambia simu yangu ndio hii iko hewani. Basi nauliza sasa kule. Hayupo, hayupo. Kwa mke mdogo hayupo. Mama wale ndo akasema, "Toni, tunamuuliza tena mama Kezi. Sasa wewe mtu hayumo ndani siku tatu. Hujamuona hata sura. Hata sisi hatujamuona. Unategemea nini?" Naambia mimi nimezoea make bwana yangu analala popote. Sasa nadhani labda amelala kwenye analalaga. Ila kama mwenyekiti, wewe sasa aliondoka lini? Anaambia aliondoka Jumatatu. Wewe mdogo naye mama wala kamuuliza mdogo, wewe aliondoka lini? Anaambia Jumatatu, mimi ndio sijamuona. Sasa kama haonekani, kama mimi mwenyekiti, asipoonekana usiku wa leo, basi kesho tukatoe taarifa kituoni. Wanasema sawa. Tena nikajirudi nikasema, njoo tumuite Flora. Kuna mama fulani napo, naye huyo alikuwa ni rafiki yake hivyo hivyo. Tukamuita Flora, wewe mama Jusa njoo. Wewe, Godi atumuoni. Kwako yuko? Anaambia kwangu hayupo. Ameenda wapi? Anaambia sijui. Anasema lakini Godi yupo. Yupo. Ninavyosema yupo. Wakati tuko kwenye Kitongoji, amenidifu. Mimi nikampigia, nikamwambia uko wapi? Mbona kwenye Kitongoji haupo? Utafikiri ni wewe Godi. Anasema kwani sauti uijui? Ndio mimi. Akakata simu. Uko wapi? Wakati amesema uko wapi? Acha amesema niko Marawi. Ndio alivyomjibu yule mama. Sasa katika kumuuliza ndo akatambia kuna yule nilikuwa natoka menijibu pale kwenye chama, nimempigia simu, ameambia ni mimi Godi, lakini niko Marawi. Akakata simu. Tafuta simu haipatikani. Haya. Ndio tukaanza kusema basi yupo kama amesema niko Marawi. Mjomba wake na yeye mwenyewe wanashuka kwangu kuja kuniambia kwamba tukamwambia kiongozi kwamba bado hajaonekana. Mimi siku wakaenda kwa barozi. Barozi wakamkuta. Ila jana Flora alisema yupo, alituambia kuja kwangu. Sasa mimi nikawa nimewahi, nimeenda sokoni ifuti, hawajanifuta. Ndio barozi ananipigia simu, ndio anafika kule juu MCC ananipigia simu. Mwenyekiti yuko wapi? Nasema mimi naenda sokoni, niko ifuti saa hizi, ndio nataka nifike. Naambia tuko kwenye swala la Godi, lakini mama Justa fika tena barabarani mbele kule, karibu nataka kufika sokoni. Nakuta tena mzee anapiga simu bwana yangu. Wewe mama Njatina, Godi huko amekufa. Saa ngapi tena mbona wamenipigia tu hapo mbele wanasema yuko Marawi? Anaambia amejinyonga yuko kwenye mti. Mimi pale nikawa nageuza, sijafika hata sokoni. Vitu zangu vilibaki, nikawa nageuza. Nakuja nyumbani, nimeanza kulia barabarani. Na huu ndo mti aliyojinyongea ndugu yetu Godi Ngailo. Hili tukio ni rapi. Na yeye alikuwa mwenyekiti wa Kitongoji, lakini kwenye mwenyekiti wake alikufa mtoto mmoja pale chini, naye alijinyonga. Alitoka Mbalizi, ila palikuwa kwa babu yake. Alitoka kule akaja na akajinyonga. Ila huyu sasa ndio wa kwanza mimi.
mwenyeji, na alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mwenyekiti wa kitongoji, mimi nimefuata kwake. Alivyomaliza miaka akasema mimi siendelee, ndo akawa ananichagua mimi.